Ya, mambo vipi? Leo napenda nifundishe vitu vya kuzingatia wakati ili upate mixing bora. Vitu muhimu vya kuzingatia ili upate mixing bora. Unajua watu wengi wamekuwa wanashindwa kupata mipangilio mizuri na kupata mixing bora kwa sababu cha kwanza huwa hawazingatii mpangilio. Kwa kitu cha kwanza, lazima ili uweze kumix. Kitu cha kwanza isikilize voko yako. Ochereko chereko kimasomaso msimuone hayo maringo mideko biza biza. Ukisikiliza voko yako, kitu cha kwanza iboosti. Japo kwa yule ambaye tayari ameshazoea anaweza asifanye hivi. Lakini kama wewe ndo mwanzo, usimix voko kama uisikie. Iboost kwanza voko, uisikie. Ochereko chereko kimasomaso msimuone hayo maringo mi. Unaweza kaongeza ka boost hata mpaka 10. Ochereko chereko kimasomaso msimuone hayo maringo mideko visa visa bina wakuone. Ukisha boost, kitu cha pili ambacho ni muhimu sana, weka compressor. Compressor inategemeana na wewe unapenda kutumia compressor ipi, ila mi compressor ninayoipenda ni hii hapa. Ndio compressor ninayoipenda. Cha kwanza ambacho nitazingatia, nitaanza sasa kuiangalia namna voko yangu inavyokuwa. Ochereko chereko kimasomaso msimuone hayo maringo mideko visa visa bina wakuone. Kwenye threshold unaangalia inapiki wapi. Inapiki wapi? Pale inapopiki wewe unaizidisha kwa chini kidogo kwa mfano. Ochereko chereko kimasomaso msimuone. Inacheza hapa katikati. Ochereko chereko. Kwa mimi nitakuja kuiweka hapa, mitai hapa hii. Konta ishusha mpaka mitai hapa. Ochereko chereko kimasomaso msimuone. Hayo afu nitaishusha lesho 2 kamili. Ochereko chereko kimasomaso msimu. Ataki nitairudisha mpaka kwenye 2. Ochereko chereko kimasomaso msimuone hayo maringo mideko visa visa bina wakuone. Wanunao kwa vicheko wanyaroza kwa nini wapone. Ukiona inakata sana irudisha mpaka 1.5, sio mbaya. Ochereko chereko kimasomaso msimuone hayo maringo mideko visa. Nikisha maliza kunani kukomplesi, nitaboost kidogo kile kiasi nilicho kompresi, yani kama kui make up kile kiasi nilicho kompresi kilicho kwa kinakata na ijazilizia. Ochereko chereko kimasomaso msimuone hayo maringo mideko. Ukiitoa mixing yetu, penye tumeweka plugin 2, tumeboost na kuweka EQ, lakini ukiitoa utaona ina sound. Ukiwasha. Ochereko. Ukiwasha na biti. Ochereko chereko kimasomaso msimuone hayo maringo mideko visa visa bina wakuone. Wanunao kwa vicheko kwenye roza kwa nini wapone. Kitu kingine kinachofuata hapa, unakuja unakuweka EQ. EQ haijalishi utatumia EQ gani, EQ yoyote ni EQ. Yaani EQ yoyote, haijalishi utatumia EQ gani, lakini kikubwa ni kufuata principles. Kwa mfano, mimi nitaanza kufuata principle ambazo huwa na EQ. Kwa hiyo utakuwa unaangalia namna ambavyo na EQ utakuwa unaisikia voko inavyokuwa. Ochereko chereko kimasomaso msimuone hayo maringo mideko visa visa bina wakuone. Wanunao kwa vicheko wanyaroza kwa nini wapone. Wateteme tetemeko. Ochereko chereko kimasomaso msimuone hayo maringo mideko visa visa bina wakuone. Wanunao kwa vicheko wanyaroza kwa nini wapone. Watete
teme tetemeko. Ochereko chereko kimasomaso msimuone. Hayo maringo mideko vizabizabi na wakuone. Wanunao kwa vicheko wenye roza kwa nini wapone. Wateteme tetemeko. Ochereko chereko kimasomaso msimuone. Hayo maringo mideko vizabizabi na wakuone. Wanunao kwa vicheko. Nimeenda haraka kwa sababu tayari nimeshakuwa nimeizoea, kwa hiyo usije ukashangaa sana. Kwa hiyo ukiizima IQ yetu utaona imesoundi. Ochereko chereko kimasomaso msimuone. Ukiwasha. Ochereko chereko kimasomaso msimuone. Hayo maringo mideko biza biza bina wakuone. Wanuna uko vicheko wenye roza kwa nini wapone. Wateteme tetemeko. Ochereko. Nadhani sasa umeshanielewa. Ukishaweka hapo, kitu kingine kinachofuata utaweka diiza kwa ajili ya kupunguza zile high frequency zile. Kitu, yani unaweza kaweka vitu vichache mixing yako ikawa imekamilika, usiweke ma plugin mengi. Ukaweka labda ice, ukaweka namba 10 au 14 ukaacha. Afu kaja ukaweka zako delay, kazi imeisha. Una mambo mengi. Kaeka delay yako, kaeka hiyo hapo. Ochereko chereko kimasomaso msimuone. Hayo maringo maringo maringo. Nizo kaeka 8. Ochereko chereko kimasomaso msimuone. Hayo maringo mideko biza biza bina wakuone. Wanuna uko vicheko kwenye roza kwa nini wapone. Umeiona eh? Sasa hapa nilikuwa nakuonesha sasa nataka tujaribu angalau kugusa gusa na hili hizi backing kidogo. Sasa hizi hapa tayari nishakuwa nimeweka, nimechagua preset ambayo ni hii hapa ya backing vocal. Kichagua hii hapa unaweka tu kwa ajili ya kuboosti sauti. Kitu ambacho huwa naweka cha kwanza, huwa naweka tu multi-band compressor, afu nazipandisha hizi high frequency kwa sababu vocal za backing zinatakiwa ziwe zina high. Yani hizi unaweza kaweka vitu vitatu tu vocal yako ikawa iko tayari. Nikaweka labda na hii kukata vi noise kidogo, alafu nikaja nikaweka na reverb. Kwa hiyo kisikiliza sasa. Tomaso msimuone. Hayo maringo mideko biza biza bina wakuone. Kwa vitu vichache tu kama kwenye backing nimeweka vitu vitatu. Unaona kabisa ni vile tu ambavyo unakuwa unapangilia vitu vyako. Kwa hiyo kiwasha na biti yako utaona unasikia. Tomaso msimuone. Hayo maringo mideko biza biza bina wakuone. Na hata ukija ukisikiliza vocal za watu wengine ambazo walikuwa wameimba kwenye huu wimbo utaona zina sound the same. Naona una furaha kupata mume mwema. Unajua usipozingatia kubalance plugin zako kuziweka vizuri, lazima uhakikishe utakuja kufeli kama ukiwa wimbo wako anaimba watu zaidi ya mmoja. Ukishindwa kwenda kubalance plugin vizuri, unaweza ukakuta umeharibu kwenye kipengele cha
mtu wa kwanza atakapoimba kija wa pili inaonekana kama mixing imekuwa nyingine. Lakini ukibalance vizuri utakuta atakayeimba wa kwanza na akija mwingine vocals zinaenda the same. Kwa mfano ukimsikiliza huyo Dada masikio wewe funga na hayo macho yako fumba when special na sio mitumba. Nadhani hapo umeelewa vizuri. Karibu sana kwenye tutorials nyingine. Usisahau kushare, usisahau kusubscribe, usisahau kuwatumia na wengine pia waendelee kujifunza. Karibu sana. Santeni.